Spika, na ipongeza wizara kwa majibu mazuri. Na vile vile na ipongeza TFS kwa kazi kubwa wanayoifanya. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, misitu ni uhai. Na kama misitu ni uhai, kila mmoja wetu ana jukumu la kulinda misitu. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada nzuri za serikali, ningependa kufahamu kwamba kumekuwa na utaratibu wa kusafirisha magogo kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii pia ni mojawapo ya chanzo cha uharibifu wa mazingira. Nataka kufahamu jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba inalinda misitu yetu na misitu hii iendelee kutulinda na sisi wa Tanzania. Naomba kujibu swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Amina Mollel. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Amina Mollel ambaye ni balozi wetu wa utalii kwa kazi nzuri sana ambayo anaifanya. Mheshimiwa Amina Mollel alipata hati ya kutambuliwa kama balozi wa utalii wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Ngorongoro na Serengeti, na anafanya kazi nzuri sana yeye pamoja na wenzake. Nakupongeza sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Amina Mollel ametaka kujua kwa nini serikali inaendelea kuruhusu usafirishaji wa magogo nje ya nchi wakati usafirishaji huu ni chanzo kikubwa sana cha uharibifu wa mazingira. Ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba hapo awali serikali ilikuwa ikiruhusu usafirishaji wa magogo ya miti migumu nje ya nchi, lakini kwa takriban miaka mitatu sasa wizara ilizuia usafirishaji wa magogo ambayo hayajaongezewa thamani kwenda nje ya nchi. Ni nia ya wizara kuona kwamba mauzo yoyote ya mazao ya misitu nje ya nchi yanakuwa ni mauzo ya mazao yaliyoongezewa thamani. Kwa hiyo jitihada hizo katika wizara zinaendelea, na sasa hivi tumefunga uuzaji wa magogo hayo, na tutakapofungua tutatoa masharti na maelekezo ya namna ya kufanya biashara hiyo.